Welcome back. Bishop JJ Yitahi, ambaye ni bishop wa Priesthood Church Car West, amejipata kwa shida kubwa baada ya kuhost Rigathi Gachagua aende kwa kanisa lake. This is what happened yesterday on Sunday. Kunasemekana kuna kuwa polisi na a high authority ama serikali walifikiwa na ujumbe ya kuona kuwa Rigathi Gachagua alikuwa anaenda kutembelea kanisa la Priesthood ambalo linaoniwa na Bishop JJ. Wakati ambapo polisi walipata ujumbe, waliweza kwenda kwa Bishop JJ kwake nyumbani Membley, na walienda na gari ambazo hazikuwa na number plate or unmarked cars. Na hapo kaweza kumwambia kuona kuwa asiweze cost Rigathi Gachagua kanisa lake, ila akifanya hivyo mambo haitakuwa vizuri. Lakini Bishop JJ told them he will host Rigathi Gachagua to his church kwa sababu anaenda pale kama mshirika ule mwingine. Remember, akaambia hadi polisi, hata nyinyi mkitaka kuja kwa kanisa langu mtakuja kama washirika. Pale ambapo Bishop JJ alitoa hii information na akaambia maafisa hivyo, it said that Rigathi Gachagua wakati alikuwa anakuja kwa kanisa la Bishop JJ aliweza kufungiwa na wale wa polisi, na alipofungiwa, we don't know what happened, but later aliweza kufika kwa ile kanisa. Still, it said Bishop JJ hakutoka kwake na ile gari yake ya kawaida, ilhali iliweza kutumia gari nyingine ndo aweze kufika pale kanisani kwake Rigathi Gachagua. Na ni jambo na ambalo limeweza kukasirisha sana wafuasi wa Rigathi Gachagua. Remember, as we speak, Rigathi Gachagua ako na usemi mkubwa sana hapa Mount Kenya. A week ago or the Sunday after jana, the other Sunday, Rigathi Gachagua was supposed to go on a national television called Inol TV. Na alikuwa ahostiwe kwa kipindi moja ambayo inaitwa Kirerebe is a political, ni kipindi ambayo inaendelea na politics. Na it said that it was cancelled by higher authority. Wakadaisha ya kuwa nakuwa Rigathi Gachagua should not be hosted kwa sababu akiweza kuongea atakos mambo na ambayo si nzuri kwa Kenya, ama atakos kitu ambayo inajulikana kama chaos. Now, kwa nini wamfuate Rigathi Gachagua? They impeached him. Lakini mbona wazidi kumfuata? Ni nini William Samoei Arap Ruto anataka na Rigathi Gachagua? They impeached him. Lakini mbona mfuate? Is it because ako na usemi mkubwa sana hapa Mount Kenya? Ama wanamfuata kwa njia gani? Because as we speak, Rigathi Gachagua ako na influence kubwa sana. We have seen those MPs who signed or who impeached Rigathi Gachagua from Mount Kenya region wameza kujipata kwa panda shuka, especially MP wa Nyeri. Ni pale ambapo huyo MP alikuwa amejaribu kwenda kuongelesha watu pale Nyeri town, lakini watu wakamgeuka, watu wakaanza kumrushia cheche karibu apiwe na wananchi wa Nyeri, because he was the first one or he is among the MPs when you were to sign mkataba wa ku impeach Rigathi Gachagua. The ground is so hostile for them. But for Gachagua, he is commanding Mount Kenya, even if he is out of the government. Hii ni kitendawili ngumu, na Kindiki itakuwa ngumu sana kujiuza pale Mount Kenya, because Mount Kenya region is very hostile. Let's wait and see. Tunipe mambo itakuwa. Thank you, please make sure you subscribe to EA Trending News.